Kuna wengine of course lazima ninyoroshe kidogo, lakini you know, mutanisaidia hopes na wengine tuweke kwa line iko sawa. Kazi yenu ya barabara relax, hakuna maneno hapo. Ile maneno unasikia hapa, hao viongozi wote wamekaa na mimi. Ukiona wame relax hivi, tumekaa na hawa, tumepanga na rais. Mimi nasitaki kuongea mambo mingi, barabara yenu hapa, moja moi walk. Ngo moja ya barabara ngale kwa saa yote. Mwa moja ingele pastor. Kasi ya bwata wale, mwa moja saa nyoni koroni. Mami haja nyu. Eh, ngai tu nyoge bricho gelele ya nini? Yeah, agomite counties che 46. Anya anyo yo bro to gelele ke bricho gelele ya nini nini. So, mwa bangan ge ngikuro pastor le nyara mbe, imoi wa le inyone ge wage nini ana nyona rambe. Sugwe street because masikin getep chito eng office ak president ak deputy president ak viongozi tugul ak ebangan barabara kete si jebkunduk ken na gele gi lonjini sugugani aw anende china ak president ge cheng jebkunduk nandi ni contract na ga cheng ko bunu china ak ga cheng gi jebkunduk sugo tawne ak chokchi. So ingen jita tugul ngoi ti kunyo ubir jogelele kunyo ko kwa be ga ngo ubir jogelele sayote mo ma jangale jata ge kura i korani. Malazima wanyo yu. Lazima wanyo. Habana. Makaika ya asungu kane. Kaunti siyuntu kulchwa 46. Ngo itu yu. Koko opo. Nika opirke lele kwa ya. Mayeke angatrani. Ngeguro yu lanyo arambe. Anyo na arambe. Ketebe na angalechik tebe na ketebe na ngeshima. Kako it stage na kama mwale. Mwamecha ketawere ngachareta waziri na pa Kenya. Kake haiko uyo ngachare nyuko. Nopo kono ya ngwek. Ngoe machoko ko mkubwa ngela ngongo ngela Kipchumba mama je ngala jata ya aga amale maje ngatra ngonyo kayu amika barabara ushe kige banga nandini chimasobini kimi barabara je kwama ngotinye 40 kilometers kogeta square 63 kilometers chimkondo chigimi siku hiyo ko 2 billion kogeta square 5 billion in igere meli ko sichi nige en barabara nebo olin batindere ko gigitinye kimi barabara nebo 1 karibu 2 billion ko geta 63 kilometers ageta 4.5 billion ilen ngalek jara to li len bibi kala chego gita sichi bodo jete jo ima janya barka neng yutukul sumane bikyu nala imo e bichu mi yuma magera ko le ni ngitu gore nyo ileje mami jeb gondo gore ngitu nandi le 5 billion ima chesu mane bijo ta. Please don't get to be nengo. Anga imaji to nega itu ile kai tu kia watum kia wane ite bugo uji negi watum negi grat sre. Tumelewa na watu wa masop. So tukutane, I think in a month or so na ibu arais anajua tukuje tu launch barabara yetu ya Kipkare and Selia na ile tuliongeza zote za sehemu hii. Akiwa mwajibu chole makuna contractor ne koikoi. Kia chigel gomnye. Yo itukutia ground. Barabara nasonga. Mpaka mwisho. And I want to thank you governor. I want to thank you all the MPs. Kwa sababu tulikaa pamoja. Tukapanga. Wabunge wa National Assembly. Thank you very much. Kwa sababu mlinisaidia kusukuma budget improve. So.